zimesalia saa chache kabla ya young africans kukaribishwa dimbani na Real bamako ya nchini mali katika kusaka alama tatu ili kujiweka mazingira mazuri ya kuelekea katika hatua ya robo fainali kundi d kombe la shirikisho barani afrika confederation cup ambapo young africans watakuwa wakishuka dimbani kuanzia majira ya saa moja za usiku kwa saa za afrika mashariki kikosi hicho kilianza mazoezi tangu kilipoenda mwee katikati mwa wiki hii inayoisha leo na wamejipanga vizuri kabisa kuhakikisha wanafanya vizuri kwa maelekezo na kwa namna ambavyo kocha mkuu wa timu hiyo nasrdini Mohamed nabi ameeleza namna ambavyo wamejipanga kama ni mara ya kwanza umefika katika chaneli hii ni kuambie tu asante sana ni cha kufanya ni kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu liyo kwanza kupata taarifa tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali mbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa lakini usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo moja kwa moja mimi nataka ni kwa kile ambacho amekizungumza kocha mkuu wa timu africans wakati wa press conference na kuelekea mchezo huu wa bamako ambao utachezwa majira ya saa moja za usiku kocha mkuu wa yanga amesema kuwa inaifahamu bamako ni timu nzuri yenye wazoefu sitegemei utakuwa mchezo rahisi kwao na kwetu pia naamini wachezaji wetu wako tayari kupambana dakika tisini za kesho ni jambo la kwanza alilozungumza kocha mkuu wa yanga na muhamedi nabi namba mbili aliyozungumza kubwa amesema diara ni kipa mzuri mwenye uzoefu mkubwa na amethibitisha ubora wake kuwa naye kwenye kikosi chetu hapa mali inatupa faida ya kuwa kiongozi mzuri kwenye safu ya ulinzi ni jambo la pili ambalo amelizungumza nazridini muhamedi nabi kabla sijakupeleka kwenye jambo la tatu tukamsikilize e, mchezaji bora wa askimemosa msimu uliopita na Wayang africans kwa msimu huu sthane aziziki amesema tunashukuru uongozi kwa kuweka maandalizi mazuri ya kuhakikisha timu inafanya vizuri sisi kama wachezaji tuko tayari kwa dakika tisini za kesho akimaanisha siku ya leo na kwenye picha mbalimbali ambazo unaziona hapa unaona wachezaji tayari wakijifua vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba eh wanakuwa vizuri kwa ajili ya mchezo wa leo nazdini Mohamed nabi ameendelea kusema kwamba nimewasisitiza wachezaji wangu kuweka umakini mkubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya dakika ya mwisho ili kuhakikisha kabisa tunapata alama tatu muhimu kumbuka kuwa nazidini Mohamed nabi amekuwa ni mwasisi mkubwa wa kutaka wachezaji wake wawe makini na hasa tunakumbuka siku ya jumaa eh, wakati wanacheza na kmc nafikiri ilikuwa ni siku ya ya jumatano aliweza kuzungumzia kitu cha design hiyo kwamba anachukizwa na wachezaji ambao hawajitumi uwanjani kutokana na kwamba wanakuwa wanainyima timu nafasi ya kuelekea pazuri ili kuhakikisha kwamba wanajitengenezea mazingira mazuri ya kwenye karia yao pamoja na kwenye michezo ambayo wanakuwa wakishiriki ni icho ambacho alichoki zungumza kocha mkuu wa yanga Nazidini muhamed nabi ameendelea kusema kuwa kitu bora tumetanua matumizi ya mfumo wetu tunaweza kubadilika kulingana na mpinzani ambaye tutacheza naye kwa ubora wake hii ni faida kwetu nimewaambia wachezaji kuwa kitu ambacho kitatupa thamani kwenda kuendeleza ushindi wetu ingawa naifahamu itakuwa rahisi tunapaswa kujitoa kucheza kwa umakini mkubwa ni maneno yake nazridini muhamedi nabi akitamatisha na gani ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo wa leo ambapo majira ya saa moja za usiku watakuwa wakitupa karata yao dhidi ya rel bamako kuangalia uwezekano wa kusaka alama nyingine tatu kabla ya kuja kurudiana katika dimba la benjamin mkapa asante na endelea kusubscribe ili wa kuanza kupata taarifa tetesi pamoja na makala mbalimbali mbali ambazo kila siku watona kukusanyia na kukuwekea hapa